onyesho. Sina maneno mengi ya kueleza. Nadhani nimekwambia yote kilingeni kwako. Sasa tena uende huko kanetee utopolo. Hey. Mama mna shida. Ani kazi mimi namaliza. Nakwambia ndakwa sikuelewi. Sijali. Sio sijali. Atakuwa nani zikasimu hapa. Kasi ndogo sana. Hamna chakasi wala nini. Mimi ninachotaka unifanyie mambo yangu. Yaani nataka hivi. Sina raha. Yaani pale sikai kwa raha. Yaani sina hata amani. Amani. Yaani kama juzi nimekaa tu kuanza kula akanivata. Akaanza kuniambia unafanya kitu gani hapa kwangu? Niache mimi wewe, niache mimi. Nataka dawa uichimbie kwenye mlango. Ah. Usijali kijana wewe hadi anatulia. Wewe nani? Wewe nani? Wewe warufiji. Warufiji. Ah, nionea sikija mimi. Twende bana, ushanikasirisha. Simone mwanamke. Huyo baba yako hapo wewe. Ah, namuona, nishamuona, nishamuona. Haya. Sasa sikia nakupa tips, nasikia? Chanzwe. Chanzwe mwanamke. Naomba utulie. Wacha mganga wangu achimbe dawa. Ha? Wewe. Mama naye huwa nini sasa? Eti. Huyu mwanamume wako akili yana. Yes. Inuka, inuka. Chapa. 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 Hii tabu kweli. Haya maisha gani? Si bora hata usizae. Ana unazaa tabu, ukishikosa kuzaa shida unaitwa mgumba. Ama piano. Yaani kama unaona eh? Ama piano. Hapo ten. Samwel. Kapanda baiskeli. Sio muongo, ni mkweli. Samwel. Kapanda baiskeli. Sio muongo, ni mkweli. Mimi nimechoka mwanangu. Na utoto wenyewe utaisha. Mimi nitajua cha kufanya. Mawili, ni waue ni jiue. Ukicheza atakulisha magenda mweli. Au ni widi. Afu ule widi tabia za kumwandikia nyimbo, afu hela atoi. Najua nani, yule nani, baddest wana mwandikia nyimbo, umeona. Ile nyimbo ile ya hivyo hivyo, nilimwandikia. Sasa hivi katoa nyimbo nyingine inaitwa Sagodi. Anaupiga mwingi huyo jamaa. Sema tu basi, ujie mimi na yetu na kimizana kwenye game. Ana kupita mchawi yule analoga, wewe umekaa tu hapa. Nakwambia twende kwa mganga utaki. Ujie mimi waganga watanichoka. Maka ujie waganga wote nishatembea. Nishatembea sana lakini kutoboa stuboi, si kwa nini. Waifu, kuna muda nilikuwa nafikiria kwamba nimtoe mama kafara. Lakini nikasema, haka, katanisumbua. Muda wote katakuwa kananitokea ni kupigana tu kelele kwenye ndoto. Vipi ni kutoe wewe mimi nibaki nile raha eh? Utaki? Tuandike nyimbo? Okay, tena. Samwel anapenda mademu wa mabonge kweli kweli. Ehe. Umeongezea kitu hapo. Atike. Alafu kama anapendaga ugali anakulaga tu ile ili ashibe kweli kweli. Kweli kweli. Wewe sogo. Ni unyama. Yeah. Alafu ukishutia sasa na hizi hapa hizi maumau ya maflani hivi. Yaani hapa nayaonyesha hivyo. Unajua hizi hata zinapita za monde. Je, monde anavaga tu basi. Alafu za monde ni fake. Fake. Wewe huu ni unyama. Maana huu unyama huu. Wewe. Uje hapa watu hawafiki sema. Jamani. Hivi kile pale kinapika nini tiki bibi? Yaani tangu ameanza kupika, tumeshaandika nyimbo tatu lakini bado. Wewe. Hivi unajua kwamba sisi huku tunasikia njaa tunaandika nyimbo mpaka nyimbo zingine hata zihiti. Unapika ugali, unapika makande nyamaki. Kana boni yake tatu.
Eti nita, unajua, unasikia majibu anayenitaka kunijibu? Sasa kama nitajua sijui, wewe ugali unampikia nani vata? Nasikia mama yako. Sasa wewe kitakufanya uache kumtoa kafara nini? Majibu yenyewe ndo kama yale. Sasa niliogopa huyo atanitokea kwenye ndoto huyu. Unajua ana sifa. Anajikuta. Kama juzi nimekaa na muota ate kama ananifuata na panga. Huyu na muota kabisa anakuja hivi anakimbia. Nikaota bi mkubwa wako anaruka sarakasi. Ana roli. Huyu bi mkubwa huyu. Hatungemtoa kafara saa hizi si angekuwa anatusumbua huyu mama huyu. Wewe unajua nitakuja hapo nitafanya vurugu. Nimewatoka moshi uniangaishe na nyie mnitumbue nimetoka. Hiyo ndo kazi yako tenzi. Moshi Arusha. Unataka kufanya nini? Ujua si niletea wenda wazimu? Baby, unajua mimi bi mkubwa wako ananizarau kwa sababu niko kifua wazi. Nikivaa shati. Nikivaa shati. Ubaya hata shidiria ni kwa azime na manyoni nakwambia bwege. Unamwita nani bwege? Nakwambiaje tena nitakupa na lile nani langu la maepsili. Vai. Wewe unajua nikwambia kitu? Mshukuru Mungu kwamba mimi nimeumbwa ni Mkurya. Sikao unanijua mimi vizuri. Tumeshakuchoka nyamazi. Pika ugali ulete ugali hapa. Kelele mwenye pisi kali mwenyewe chenga. Unajua mimi pale nitaenda nitafanya vurugu. Baby mimi kusema kweli fanya chochote. Hebu shikia hapa. Jaye kuniangusha. Kwa sababu mimi hapa nasikia njaangalia ugali. Anakoroga uja na mimina. Anakoroga uja na mimina. Wewe sema tu mimi hapa nifanye nini ili madi ni kubusti. Fanya unalojua. Hebu nisifie kwanza. Nipe ujinga nisifie. Ah, Kurya. Miwani kama diamond. Ah, macheni kama konde boy. Yo. Big clothes ya kasome. Kuhusu hizi ndevu. Mwenyewe usipime. Kitabani. Eta mekaria utaira. Ngoja ni sifia. Ya sifia hizi ni chombo. Wewe. Uwe mkungu nyamatu. Tangu teme. Ipa una matatizo gani? Kitu gani unafanya? Unataka nifanya nini hapa? Nishikie huu nyama. Lete. Mimi nakwambiaje? Yaani mama yako miaka nenda rudi atochelewa kufika mbinguni. Nakwambia, mbinguni atachelewa kufika. Na akifika amechoka. Masaa yote unapika nini pale? Hem kamata huu nyama. Yaani ndio ile inakuja na mshangaa bi mkubwa kila niendapo. Namkuta. Ndio yule. Sasa mimi atanikuta niko jikoni na naenda pia nafanya timbwili. Mimi nenda kafanya lolote. Mimi nafanya chochote. Kwani unafikia atanifanya kitu gani? Najua hizi sivui ili nikitoka hapo wapangaji wote wanione kama nimevaa unyama. Wana niambiaje baby? Ngoja mimi nivae huu. Au unasemaje? Baby, nimpige ili watu wote wanishuhudie kwamba nimempiga. Au usimpige ila atakufanya kama mboga tayari njoo na. Angalia kwanza hapa chini. 1 2 3 4 5 6. Cha 7 ni nini? Kitovu ngoja. Hivi wewe wakati wote unafanya kitu gani hapa eh? Wewe unaona mimi nafanya nini hapa? Hivi masaa mangapi? Masaa matatu. Huko unapika ugali wa sembe. Ni kitu gani unapika hapo? Utajua mwenyewe kama ugali, kama makande, kama nini utajua wewe. Lakini mimi ninachokifanya mimi mwenyewe naelewa. Alafu wewe usiongee na mimi kwa kunikoromea shenzi. Wewe mbona una shukrani wewe? Sina shukrani kitu gani unachelewesha ugali? Mimi nahangaika kutafuta mikuni na kuja hapa naweka moto na mimoshi. Nyie mmekaa ndani kule. Mnatunga mistari, mimacho miekundu mnangojea ugali. Sasa hapa leo hamna ugali wala nini, wala futari. Nikwambie kitu. Mkurya akitoka kimziki na wewe pia umetoka nyama. Wewe nitoke na ngoma gani? Naweza nikatoka na wewe Mkurya una ngoma gani ya kutokea? Wewe una kitu gani cha kwenda? Una ngoma usinionyeshe mkono. Wewe usinipige na mwiko. Usije kasubutu kunipiga na mwiko. Usinionyeshe kidole, usinisonde. Usinisonde kidole. Nakwambia tu kweli. Usije. Na kusonta. Utakufanya. Inga nini wewe? Inga mwenyewe. Sije kweli wewe nakwambia tu ukweli. Una ukweli gani wewe? Yaani mimi sisi tumekaa hapa tunasikia njaa. Wewe unapika mawe unaweka maji. Unapika maji. Ati demu wako. Na mkono mimi demu wako kule mnachofanya utopolo. Sikia nikwambie. Wewe utakugonga. Uwezi.
Takupiga. Ana kusonta, nipiga. Ana kusonta, na kusonta. Inga wewe. Sina mwaga. Utanifanya kitu gani wewe? Haya nimeshamwaga, amua anachotaka kuamua. Lakini jamii, lakini mama. Eh. Sasa amekaa muda wote anapika nini hapa? Au nisimame juu ya mafiga? Simame nikojoe kwenye moto. Chenzi wewe. Wote ujinga. Ujinga gani kitu gani ujeuone? Changu kama nyama hivi uwe. Yaani mimi nakaa naangaika. Na kuangaikia ni nyinyi, natafuta kuni, nimekosa mkaa. Nimepata hela ya unga na dagaa. Nipike hapa wanangu mle. Hapo unakuja tena unanifanyia fujo na mwaga. Hivyo ni kufanyia jo mkuu. Ah, nishamwaga, amua tutakuamua. Nishakwambia mimi natamba man. What's the do man? What's the here man? Nishakwambia wewe. Nataka nichoma moto nisagodi. Njoo sasa. Wewe njoo unijoo niguse uguse unyama mnyamwezi mkulia man. Kitu gani? Mimi nataka nichoma ni Mungu. Hii pisi kali itaweza kunichoma man. What's the do man? Unabisha? Nabisha John. What's the do man? Shenzi kitu gani?